wara. Jiji chonjagaza. Suwi chiki onjagaza. Rwachi mbaka mirembe. Rwachi munga vya mazika. Landlady, mutawana achili. Oh, pami ya mbaya kutoiza angazo. Nazo nazo na bia na enda jite kuni. Miwombo jisibi lehi. Jiji mba kukutu mpakata. Baba andana. Kale baba andana. Jiji kulia miwombo zi imba. Ujoo sana kuibaru imba wago. Ola kuli kuhiza. Mbaya chisude mbira. Miwombo jambi jiri kuni. Chicho onjagaza suwi. Landlady, unamuchala wangi. Sina genda kwa maanjili. Tuwa mbuna ya mchala uko. Mazo pama pama kutoiza angazo. Umeza nazo sao. Yenda bia ni mwombo sene. Oria wanane wabatikiro mabatama. Oria ulichimu. Oria sene. Oria sene. Ori bia ni mwombo sene. I remove it. Tonde kanyira miezi satu masasula nyumba. Sina inji nye satu. Kale bumi.